Habari yako kijana? Mema kabisa. Nashukuru Mungu. Na imani ni vijana ambao mko vizuri sana katika sekta ya michezo. Hasa nikikuangalia wewe na kuona ni watamani ujue kabisa nini nimetokea. Na kuona kabisa kijana mwenzangu. Aise. Mimi nina shauku moja kwa sababu jana nilikuona wewe ukibishana na kijana mwenzangu mmoja hapa. Sielewi tatizo lilikuwa nini. Umeona? Nikasemaje? Kwa kuwa leo niko busy, acha niangalie mishuliko yangu ila nitarudi. Na leo nimerudi, Mungu kajalia mapema. Nimekuona umetulia maskani. Hebu niambie nini kilikuwa kikufurahisha na nini kilikuwa mkigombania? Cha kwanza bwana, ndio. Unajua siku zote kauli ile ya kusema kuwa ambaye ana kidogo anapokonywa anapewa mwenye kikubwa. Ndio. Ile kauli inaendelea. Sasa. Juzi wacheza Simba na Kosi. Ndio. Watu wa Yanga kwa kuwa wana roho mbaya, wakawa wanaombea sisi tufanye nini? Tushindwe, sisi tufungwe. Wakati ukiangalia sisi tumewabeba wao kwenda mataifa. Sawa sawa. Inabidi wao sisi watuombe nini? Na watuombe dua. Sawa sawa. Mungu akasemaje? Mungu si asumani. Ndivyo. Pigwa kimoja akashangilia, matokeo yake tukarudisha wao akaliwa. Ah, umeona. Kwa maana kwa nini walikuwa wakicheza timu gani? Walikuwa wakicheza na Mtibwa. Mtibwa. Wakaenda akalishwa miwa kule kwenye mashamba ya miwa. Ah, kutana na akataji miwa. Ah. Alishwa nguruwe kwanza akaja alishwa miwa. Eh. Sasa jana alikuwa na mtoto mmoja hapa aitwa Kiba. Kiba. Kiba huyu alikiba wa nina. Ah ah. Aitwa Kibanga. Kibanga mbago. Kibanga mbago. Nampata kabisa. Nampata kabisa. Sasa bwana, jana yule jamaa alikuwa naye. Ndio. Baada kuwa naye. Ndio. Kasi sasa unajua yule mshikaji timu yake kifungwa cha kwanza. Ndio. Hata ukimfuata yani ana silaha. Hapendi kabisa. Hata kila siku maneno kuongea anakuwa hana. Unaelewa? Ndio. Sasa ukizungumza naye kuhusu mambo ya mpira. Ndio. Wakati sisi ukiangalia kwa sasa hivi. Ndio. Sisi sasa hivi. Si asisi. Jamani chaki na nani pia kuelewa. Simba. SSC. Simba hiyo. Naam, naam. Naam. Sasa. Uhakika. Yanga wao wasio kinandanda. Tuna lazi pia afiki. Mimi ndo nakwambia. Hebu subiri kidogo. Maneno yako yananivutia. Nina imani kulingana na jezi nilizovaa. Wewe ni Simba na hakika huni Yanga. Ah, huyu ndio mtani wangu, mtani wao. Ndio. Habari za hizi tena kijana mwenzangu. Nataka nijue. Nadhani umesikia vidonge vya kijana mwenzako kutoka Simba Sports Club. Unaniongeleaje yule niongelea huyu mwenzako kwa upande wako likoje? Sisi mlaungu sababu ni mtani wangu wa jadi. Ndivyo. Kwa hiyo aliongea sahihi sana. Sahihi kabisa. Sababu mimi timu yangu sasa hivi ndivyo haina kiwango kutokana na hali yake ya kimaskini. Ya kimaskini. Wanaita timu ya bukubuku, ni kweli? Sio mbaya, kawaida. Sawa sawa. Ah, sema kweli, sio anambia sio mbaya. Kawaida kwa timu sasa hivi ina uwezo wa kipesa. Kwa hiyo wachezaji wanacheza kile kiwango, mshahara ni mdogo. Ah, hawajitumi patwavyo. Kwa hiyo sasa hivi sawa, ukiongea kama Yanga ni ngumu. Changamoto zangu naziona kwa kuwa timu mshahara ni mdogo. Kwa nini timu isikaze ili kafika mbali panapowezekana kupata mshahara mkubwa? Kwanza inategemea na uwezo wa mtu na uwezo wa timu, kwa sababu mchezaji hawezi kucheza na njaa. Unaona mshahara maana sielewa ni pasi kubwa sana. Alafu unajua mimi nalia sana.